So we have to wait. That's what we got there. Rescue will come in a few minutes. Hola, Nairobi. Be patient. Now, they come. Gary will be in the rescue tower. Ngia hapa. Ngia hapa kaunyangi. Ngia kaunyangi wewe. Lete iko sawa. Kazi kama kazi. Bro, sama Liza. Kaunyangi. Nilini bana nakupigia simu hapa inakuwa gari ilikuwa tena. Oh, still on rescue. Kaunyangi amejaza. Amejaza now. What remains? Yeye mebaki. Tenda na Chapsicum transporters, you know him, eh? Mamjua. Let me look for him. There he is, eh? Transporter mwenyewe ndio anabeba rescue. Sawa. Yeye mebaki, yeye ndio atenda nayo Nairobi. Okay. Haya. Sadi mbaya, I know. Watu wa Nairobi mko wa pole. Miti inakam. We are doing the best we can. Tunajaribu vile tunaweza, eh? Sijamu. Hao wengine wako mbele sana, lakini no worries. Kaunyangi is here. Loading, anaweka mafuta kidogo hapo. Sawa? Okay. Ah, panda. Merutek. Merutek niko fata, Kaunyangi, sawa? Fungua njia,